Haleluya. Yesu wetu asifiwe sana. Leo kuna kitu nataka tuongee. Nataka nikwambie rafiki yangu unayeniangalia ni kwamba ukitaka kuendelea zaidi katika jambo lako lolote katika maisha yako, usilipize ubaya. Hata kama unajua hapa sijatendewa haki, usilipize ubaya. Kuna yule mtu mwepesi sana kuwakilisha mwingine vibaya. Mwepesi sana kumsema mwingine vibaya. Na kuambia hivi, si lazima na wewe utoke hapo ukamseme mwingine vibaya. Kwa sababu maandiko yanasema apandacho mtu atavuna. Huyo anayekuwakilisha vibaya, anayekuchimbia shimo mwache chimbe. Kwa sababu ndicho anakipanda na siku moja atakivuna. Nimetaka nikusaidie hii kwa sababu watu wengi inatutesa. Kwa sababu fulani kafanya hivi unataka ulipize akujue wewe ni nani. Nataka nikwambie muache tu kwa sababu majira ya Mungu huwa yapo na mhukumu wa haki huwa yupo. Usiseme kwa nini? Kwa nini inakuwa hivi? Kwanza ukitaka uendelee fanya kama ujui. Uwe kama hujasikia. Yaani wewe wakati wanaongea sana kwako, wakati wanakuchimbia shimo kwako, wewe fanya kazi kwa bidii, tafute Mungu kwa bidii, utaiona neema yake kwenye maisha yako. Aliamua kukuwakilisha vibaya, muache akuwakilishe vibaya. Kuna Mungu atakaye kuwakilisha vizuri. Mungu yeye ni wa ajabu sana. Aendi vile kama mwanadamu anaenda. Mungu ni wa taratibu, lakini akisema na akifanya amefanya. Amesema ahadi zake ni za milele. Yale Mungu ameyapanga kwenye maisha yako, kama ni ya kwako ni yako tu. Kama kitu ni cha kwako kitakuwa cha kwako. Mwache tu adui achimbe shimo, kwa sababu kadri anachimba shimo refu ndivyo anachimba shimo refu kwa ajili yake mwenyewe. Ni maandiko kwamba upandacho utavuna. Kwa hiyo usijipandie na wewe mabaya kwa sababu fulani amejipandia mabaya. Usijipandie laana kwenye maisha yako, maana yule anayekupandia wewe laana ndiye anayejipandia laana. Wewe utakapoendelea na Mungu wako utaona vile mkono wake huwa unasaidia watu. Nimetaka nikusaidie hii kwa sababu watu wengi tunateseka. Na hata usilie, hata usisononeke, hata usiseme kwa nini mimi. Wewe endelea na Mungu, utaona Mungu yule huwa anasaidia watu akienda pamoja na wewe. Yesu akubariki, Yesu akutendee mema katika jina la Yesu. Amen.